27 tumalize hiyo pei. Basi asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Na sisi kama wanasiasa, hata kama siasa inasemekana msiguse, sometimes inafaa kuguswa kidogo tu, kwa sababu that is your job description. Hiyo ndio tumeajiri kufanya. Na ninamalizia tu kusema sisi kama 2022 ama 2013 vile tulikaa na mama na baba wetu, wakakaa pamoja, wakazaa sisi, tukakaa pale na watoto kama watoto wakubwa. Kwa hiyo boma, hatutaki watu babana yetu na mama wazozani. Tunataka 2022 ile mpango tulikuwa nayo iende hivyo hivyo, na sisi tu kuna kuunga mkono 100% kama watu wa Narok County, kwa sababu tunajua pale tumetoka, tunajua pale tuko, na tunajua pale tunaelekea. Na hivyo ndio inatakiwa, kwa sababu ya mpango, na hii mpango lazima ipango pango pole pole. Kama kuna kitu inaitwa legacy, na kama hii serikali yako na Uhuru Kenyatta itakuwa na legacy moja yenye itagusa kila mmoja, kila Mkenya, ni hii program ya universal health coverage. Mimi najua kabisa kama governor, nimeona ile shida watu wako naye na healthcare. Tukiongea hata kama ni mambo ya harambee, na ni kila siku sana sana majority ya kazi tunafanya hapa ni ya kansa leo, diabetes kesho, other communicable diseases or non communicable diseases. So kwa kweli kama hii kadi ya NHIF inaweza kukava hii mambo yote, hakuna legacy nyingine mnahitaji. This one ikisucceed, and I know it will succeed, you don't need another legacy. This is the best legacy you can leave for Kenyans. Kama wanaweza tu kuingia hospitali, kupeana kadi ya NHIF na wanahudumiwa, that is the best legacy. So I want to say, please, watu wa Narok, kama kuna mmoja wenu wenye hajakuwa convinced, naweza kuambia nyinyi kadi ya NHIF sahi inakava mambo mingi. Hata hizo machines tumetokea, CT scan, MRI na mambo yote, unaweza kutumia kadi ya NHIF. Hii ni wakati wa kwanza kushikana sisi wote mikono tukiwa watu wa kaunti ya Narok, na hiyo ni ishara mzuri ya kuonyesha kwamba maendeleo tutasonga mbele. Your Excellency, sisi tumesema tuko tayari, na sisi kama watu wa Narok tuko na wewe kwenda kuchangisha kwa makanisa, kwenda kufungua miradi, kufanya maendeleo. Your Excellency, tuko na wewe bamba kwa bamba, tutashika hiyo mtindo. Wafugaji wa taifa la Kenya wakijua kwamba kupitia mbuzi moja unaweza ukapatia jamii yako bima ya afya, hii mambo ya universal healthcare itafika nyumbani kabla ya 2022, kwa sababu itaonekana kwamba inawezekana, kwa sababu si wafugaji tuna mbuzi, lakini hatujai jua kwamba inaweza kwa mwaka mmoja kukava jamii pesa nyingi. Tukisema mtu mmoja kwa jamii ni 600,000, jamii kuwe na watu 10, hiyo ni milioni 6 kupitia mbuzi moja, basi ndoto la Kenya ya 2022 universal health coverage itakuwa imefika. Tunataka kusema kama counties, nyinyi kama serikali kuu, zile hospitali zetu kubwa za taifa 10 muzimarishe, ndio wa Kenya waache kwenda kutafuta huduma huko India, kwa sababu uchumi kubwa wa Kenya kupitia afya inajenga India na taifa singine. Kama counties, sisi tutashughulika zile national imekuwa ikifanya hapo awali, vile tumeona CT scan hapa, MRI na mambo mengine, hiyo imekuwa common kwa county nyingi. Nyinyi kama serikali kuu ushikilie, ndio wa Kenya waache kutafuta matibabu huko nje,
na Kenya ianze kuattract medical tourism vile India imejenga uchumi yake kupitia hiyo hali. Hapa Narok tuko na shida ambayo tumeona maajabu juzi watoto wetu wakifanya mtihani. Hapa tunaongoza kwa kitu kingine ambayo sio mzuri, ambayo watoto wengi wanapata mimba kabla hawajafika standard 8 ama form 4. Na hiyo Your Excellency ni aibu kubwa mimi nisungumuze, lakini wacha tu niseme kwa sababu naona viongozi wako hapa. We lead the country, tuko na 40% early pregnancy kwa Kenya mzima, na ni aibu kubwa sana. Ndiposa nataka kuomba nyinyi, hasa nikiona viongozi hapa MCS, tunaomba turudi majumbani tuongeleshe watoto wetu, na hasa wazazi. Ikifika wakati kama huu ambayo watoto wamekuja kwa ruhusa hii ya Desemba, tunaomba wazazi mchunge watoto wasiende kupata mimba, alafu wakijaribu kufungua shule Januari wako na mimba hawawezi kwenda shule. Tafadhalini, sasa tumesema kwa Kenya mzima, ukipatikana bila kufunga safebelt utashikwa na utawekwa ndani. Ukipatikana umeingia gari ambayo wewe mwenyewe hauna kiti, utawekwa ndani. Na ndipo nimeambia hasa hao wa kaunti ya Narok leo tulikuwa na hao asubuhi, ya kwamba mtu yoyote yule ambaye anapatikana anageuka sheria zile zimewekwa, basi usizungumze mambo mengi. Na tunajua watu wengi leo ama karibu sasa siku wiki moja wameanza kutembea vizuri. Wewe umeona hiyo basi imekuwa full. Kwa nini wewe unataka kuingia kushikilia mpaka hadi uende Nakuru? Hiyo hatuwezi kubali, na ni vizuri tusikizane. Hiyo hatuwezi kukubali kama serikali. Lazima sisi wote tufunje tufuate sheria, tuhakikishe kwamba sisi tumeenda Krismasi mzuri. Kwa leo hii tunashukuru gavana wetu ambaye alipata pia alipanga jambo hili, na ni kitu ya muhimu kwa watu wetu. Na sisi tukua viongozi tuliweza kuja kukaa pamoja, na nafikiri ukiangalia picha hii ni dhihirisho ya kuwa sisi tukua watu wa Narok tumekuwa na sura mpya ya kuwa tunakaa pamoja, because we learn from our mistake last time. Tulikuwa tulifanya siasa ya kugawanya wananchi, lakini tulipomaliza siasa wakati huu tukua tunaongozwa na mapastors na gavana wetu, tuliamua tufanye kazi tukua viongozi, na haya ndiye matunda. Tumesema tumeitikia wito wako wa kuacha siasa, lakini Your Excellency, kuna hii msemo ambayo Waingereza wanasema, failure to plan is planning to fail. And because we don't want to fail, moving forward, tunaendelea kupanga na wewe na kuunganisha wa Kenya, ndiye kule 2022 nafikiri mambo itakuwa sawa. Na tunakushukuru naibu rais, tuko nyuma yako kabisa. Katika kaunti hii kama kaunti zingine, tunajua ya kwamba gharama ya hospitali iko juu sana, hasa kwa wale citizens yetu ambaye ni aid, mababa zetu na babu zetu, kuna pia walemavu, kuna single mothers, na pia kuna kina mama wajane ambaye hawajiwezi kulipa gharama hospitali, na pia kuna pia familia ambaye walikuwa wanajiweza, lakini kwa sababu ya gharama hospitali, familia zingine unakuta ya kwamba kuna mtu mmoja peke yake ambaye ndio mgonjwa, lakini kwa sababu ya gharama hospitali mtu mmoja anaweza kuishi hospitali zaidi ya miaka hata 10 ama 20. Sasa familia inabidi wauze ng'ombe yote, wanamaliza wakimaliza ng'ombe wanauza mbuzi, alafu inabidi sasa wauze shamba. Kwa hivyo gharama hospitali imelete umaskini kwa familia zingine katika kaunti hii. Ndio maana tumechukua hatua kama serikali kusema ya kwamba tuelimishe wananchi wetu ya kwamba hii kadi ya NHIF
itaweza kupunguza gharama ya hospitali, inaweza pia kuona ya kwamba hautauza shamba yako ama ng'ombe yako ama hata mbuzi zako, kwa sababu watu wengi wanahangaika na mambo ya 2022, wanahangaika na kusema sijui itakuwa namna gani. Mimi nataka niwaambie maneno ya 2022 wachana naye. Before 2022 iko 2019, iko 2020, iko 2021, hiyo bado iko mbali. Nafasi ya sasa ni nafasi ya kufanya kazi ya wananchi, hiyo ya barabara, hiyo ya maji nimesema hapa, hiyo ya hospitali iko pale, ile maneno ya NHIF tuko nayo hapa ya kuzalisha chakula, hiyo ndio kazi ya saa hizi. Watu wawache wasiwasi ya 2022. Wako na wasiwasi ya nini? Huko 2022 tuzakutana na hao wenye wanataka. Hakuna shida. Watu wengi wanahangaika sana wakisikia ati Ruto amekuja mambo ya maendeleo, wanaanza kufikiria 2022. Nani amewaambia mambo ya 2022? Wachana na 2022. Mimi niko na kazi ya kufanya. Mimi ni Deputy President wa Kenya na niko na kazi ya kufanya between now and then. Baada ya hiyo tutafanya mtihani na wengine waje kupita, wapite, wenye kuanguka waende nyumbani. Shida iko hapo. Ama ni namna gani? Watu wawashe maneno mingi ya bure. Siasa mambo zamani, kuna watu walikuwa mashujaa kwa kuwapiganisha watu na kuweka chuki na kuweka mipaka. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Siasa ya sasa ni ya kuunganisha hawa wananchi. Mtu akiwa na bili ya hospitali ile tunashughulikia leo, haijui kabila, haijui dini, ugonjwa ni ugonjwa. Ama hapa kwenu ugonjwa inapakua watu kwa misingi ya kabila ama dini? Si kila mtu anakuwa mgonjwa? Tunataka kushughulikia mambo yetu ya hospitali, watu wote wapate mahali ya kutikia matibabu. Tushughulikie mambo yetu ya barabara, watu wote wapitie barabara, waende kazini, wafanye biashara, wafanye kilimo, Kenya ibadilike.